anasoma katika nchi yetu ya Kenya na ambaye ni kijana ambaye anatenda kazi katika Ministry of Education katika hapa Molo constituency. Karibu sana waziri. Lakini mimi nilisimama hapa nikiomba kura na kumbuka tulikuwa tumeweka kilori hapa. Pengine yatashindikana ni kuhakikisha kwamba mtoto wa maskini amepata nafasi ya kufaulu katika fanya hivyo. Mimi nilisomea day secondary school, nilisomea shule ya day, na kama ningekuwa na uwezo ningesoma shule kama Marymount ama Starehe ama Alliance ama hizo shule, ama sikwenda hiyo shule kubwa, nilisomea shule ambayo ilikuwa na infrastructure. Wakati wa mwaka jana, wakati tulikuwa na mtihani wa KCSE, ile shule ambayo iliongoza katika Molo constituency ilikuwa Jenga Karume Secondary School. Shule ya kawaida, shule ambaye yule mtu anashindwa uwezo wa kupeleka mtoto wake shule hiyo kubwa, anasomea katika hiyo shule. Na wakati niliwa promise nitawanunulia basi, najua wengi walisema ni uongo kwa sababu walikuwa wamezoea kudanganywa kwa muda mrefu. Lakini leo tumekuja kuhakikisha kwamba hiyo basi imefika na itatumika kwa hao wanafunzi, to motivate them na kuonesha kwamba yule mtoto maskini katika maisha. Katika mashule zetu nyinyi wote mliipigia kura in a polling station. Na mimi ile kitu nawaahidia siku ya leo, mahali ambapo ulienda ukapigia kura, rudi kwa hiyo shule saa hii uangalie kama iko vile ilikuwa wakati ulikuwa unaenda kupigia kura. Tumeng'ang'ana na atatuambia tuhakikisha kwamba hiyo barabara haitafika hapa, sijui wengine walikuwa wanasema itafika Nyakembe, itafika wapi. Hii barabara itatengenezwa na itafika hadi Mau Summit na itatengenezwa na itakuwa mzuri. Shida kidogo tuko nayo ya contractor, shida kidogo tutamaliza na tutatakuwa, na mimi nitakuwa kwa mbele kuhakikisha kwamba barabara yetu imeundwa na imekuwa nzuri. Wao walifukuzwa kwanza kule kutoka Mariashoni kwanza, na hata wengine makaburi za mababu zao bado iko katika area ya Mariashoni. Na kwenda mwenye wao bana waziri, hapa kuna watu wanakaa plot za 20 by 40, watu kama 100, na hazidhani kama kuna mahali kwingine Nakuru County watu wanakaa hivyo. Na tukakuja tukapatana tuwaingiana kwamba hiyo mpango tunaendelea. Lakini shida, kuna watapeli wengine wamekuja kuanza kurudisha watu pesa. Mimi nakwambia usitangani ukapeana pesa hata kuna shamba. Unanang'ana lakini hutafika, na hakuna mtu anafaa kurudishwa pesa. Na kwa